tuote ambao wako studio unaweza ukaenda kwenye page zao za Instagram kwa sababu poza kidogo sio sema nini tarehe 12 June Diamond ulipost kwenye ukurasa wako wa Instagram ukaandika ndio maana wakati mwingine naonaga bora tu nile na kusepa -- maana hawathaminikagi wala kuaminika hawa na ilionesha umeweka picha ya baby mama wako akiwa na mwanaume mwingine pembeni yake pale. Hii picha ulikusudia ulichokiandika ama ilikuwa ni kiki? Ilikuwa ni makusudia. Unajua kwa wakati pande mwingine mimi ni binadamu kama binadamu wa kawaida ambaye pia nakuwa na sikio chungu na maumivu. Na katika mahusiano yangu tunashia kuwa nao basi mahusiano zaidi mjitahidi sana kujitoa sana kwa kila hali na mali. So nilikutana ile picha kwenye mtandao sikuelewa. Mekoza nkajewe meditiwa, takuwa meditiwa. Uka panic? Eee, nikampigia sima. After nimefika hapa, nimefika sauzu kama na siku moja, kesho wakini nimeamka. Nikamumona kuna picha, nimeyona hivi na hivi na hivi. Kuni kwa kama na chikecha, kini kwa nishajike kama maeta wa meediti yao, shari wa. Akanambia bana, uyo ni shemeji yangu. Hapo tukua pia na wifu wake, niko mepicha mepigia kini. Kutokana na kuwasiki kwa kisi kwa maji, nionekana kama kanikumbatia kini ikuwa hivu. Mimi nikapani kisukumbula nikona kama haba huyu analetea mchongo tu ni kama ajifanya ajitetea. Nikamwambia kwa hiyo mbona hii kwa hivyo hujaiposti kwenye account yako imetokea kwa watu wengine tu imekuaje? Kwa mimi nikapani kwambia huko nataka booster, nataka kiki au vipi? Kwa sababu mimi nakupa kiki na kuposti kabisa na kwamba jamani ili samba hivi kia mtu aone dunia sio nataka kia mtu aone. Kwa nikaposti. Kwa baada ya kuposti ile kwa ofisini maskia Mungu akawaya karudi haraka kutoka ofisini kwa sababu alikuwa amekuja amepagawa. Ndio kaja zile picha ni sio mwana alikuwa na wife wake na nini na nini na wewe rafiki ndo alipiga picha kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Bada kunonesha ndo nkatoa. Lakini mwanzo nilikuwa nimepanic kweli niona kama South Africa au? Nilikuwa niko SA. Okay. Kwani kuna kina Dalin niko na sasa watu tofauti wala si kikule wana walijisikia vibaya kwa sababu walikuwa hajategemea mimi kinaweza kufanya hivyo. Kwani niko na Lukamba. Sababu nilikuwa nimepanic kama Adam kwani na sababu mimi najitahidi afu na vitu kama hivi unafanya hadharani. Fanya vifiche. Ulijisikiaje? Ulijisikiaje baada ya kugundua kwamba zile picha hazikuwa zina mahusiano yoyote ya kimapenzi ama? Nisikia vibaya. Ndoma nkaitoa siri siri sema chochote kimya askani umwagiwa maji vile nikamfuata sasa mbona zako hujazitoa lakini yeye mwenyewe pia alipanic na kusema kwamba wewe umejaribu kupost ile picha kupunguza makali yake maana jana yake kama sijakosea ama Ijumaa yake kwenye interview ya Shilawadu ilionyesha kwamba uko story ilikuwa kwamba umempa ujauzito Hamisa Mobeto. Unajua sasa mimi story za vitu hivyo wanaki kuja mimi story za kila siku nishazizoea na mama tikisha zizoea. Na yeah sometimes unajua mtu anapokuwa pale kama kile tukio sababu tukio nilikuwa nimepiga zito ikulu ile kaka. Nilibaiduka Instagram nzima, nilipiga simu mpaka Fadi. Fadi kanipigia pito wapi square. Ajiti mwangalia karibu dakika 10 najua Diamond nimejua na mke lakini si kufanya hivyo nini usiposti paso vizuri na nini unajua bana wanawake ndivyo wanakosea kama binadamu na nini usiposti mimi my brother. Sio nipigie simu na tofauti tofauti wengine kutoka hapa kanipigia paka jio. Ndio tofauti tofauti. Sasa mimi niko nimepanic kwa sababu niko sielewi nikaona hando kabisa yani ngai. Chombo ingai kwenye mitandao inakuaje hivi? Unaelewa? Kumbe maskina Mungu kupaniki kwangu. La haikuwa kwa sababu eti sio Shilawadu vitu gani. Mimi kuzungumza kwa sababu nazungumziwa. Alafu mimi nawaambia hata nishamwambia mama Tili mwambie wajue wewe upo South Africa. Ungekuwa upo Uganda na ungekuwa na sikia vitu vyako vingi sana. Yeah. Mimi niko Tanzania afu niko mwenyewe. Afu Tanzania kuna watoto wazuri wengine kibao. Oh for the kuna namna moja nyingine unaweza kusikia story ya kizingine za kwa za uongo. Hebu tuweke sawa hapo kweli. Kitani kuna maneno kwamba kweli umempa ujauzito Hamisa Mobeto. Na okay, tuanzie hapo kwanza. Ni kweli ana ujauzito wako? Unajua tangia hivyo toka video ya Salome ilitoka maneno mengi sana kwa mimi labda nimetembea na Hamisa natembea na Hamisa kwa sababu labda wakujua kwa nini nimemchukua Hamisa kushoot naye. Ya baada hapo vikao vinazuka vitu vingine vingi lakini zote ni za uongo. Na nilimwambia mama timu yeye ajua kabisa story ya uongo. Na sasa hivyo kuja hapa sijui naambia pia nasikia kama ni mjamzito na mimi kwa sababu baada ya video mimi ilibidi via tani kaenae mbali kwa sababu tani naona tani inakuwa sana tatizo. Na naambia nasikia kama ni mjamzito. Sasa kama mjamzito pia tumeunganisha hiyo story pia kwa bwana itakuwa mimba ah, platinum. Sasa story zinazungumzwa bro na mimi na kwa siwezi kufanya kitu chochote. Story kwa bi dozen. Una uhakika mjamzito? Nani Hamisa Mobeto? Ndio. Kwa mujibu wa rafiki zake wa karibu yes ni mjamzito. Clouds FM, Clouds FM. Mimi nadhani tukepata nini uhakiki afu tungelijadili. Na ukiangalia na ukiangalia kama vyombo vya habari afu kwanza hata kama ningekuamini mwandishi na kuna link ishatokea kama Diamond na Hamisa nikiona kuna mimba afikini nitamwekea nani? Na mwenye namwekea platinum naondokea nayo news unajua kiki yake. Bana. Kwa umetuambia kwamba ana ujauzito wako. Sijui mimi.